leo hawezi. And today he cannot. Hata akipenda. And even if he loves. Serious yako hapa. He's here. Hata akitaka. Even if he wills. Hawezi. He cannot. Because this life. Kwa sababu maisha haya. It's not permanent. Si ya kuishi kabisa. Kile unafanya sasa Baba Sami. What you do now Baba Sam? Do it with all your power. Fanya na nguvu yako yote. Kesho hautafanya. Tomorrow you won't. Na mwingine anakuja kufanya. Another one is coming to. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Kwa sababu maisha haya ni temporal. Because this life is. Tika kwenye ndira tarewe. Usijishikilie kwa jamani maradhira. Inaisha. Eko lione kwa dhaishi. Fanya vile unafanya. Bwana asifiwe. Amen. Maana kesho hauchui. Because tomorrow is unknown. Huyo bishop nilitumiwa clip yake nini yake iko hapa picha yake. I have the picture of that bishop. Ninaamini alikuwa na diary. I believe that he had a diary. Alikuwa na diary yake. He had a diary. Maana ana kanisa na kuna mambo na events amepanga. Because he has a church and events. Lakini hakujua akitoka Mombasa. But he did not know leaving Mombasa. Atafanya jambo lingine. Another thing he wants. Maisha haya. This life. Jihadhari ndugu na dada maana hayadumu. Be careful because it does not last. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Usipojihadhari kutumia muda vizuri. If you are not careful how you use time. Na muda wako upite. And your time goes away. Na unatamani kufanya. And you desire to na do. Na hautaweza. You will not be but able. But it will remain hivyo. Then it will remain. Time matters. Ba muda. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niko naangalia wakimbiaji juzi. Yesterday I was watching the athletes. The day before yesterday. Na nikaangalia kuna kitu nilijua. And I looked and there is something I grabbed. Kujifunza jambo hili. I told myself one thing. Walipoanza kukimbia, when they started running, na wakaenda kabisa Mkenya alikuwa namba 4. And the Kenyan was number 4. Akakimbia akapita akakuwa namba 1. She ran to number 1. Ile ilinishangaza hata namba 3 hakupata. What amazed me that even the third person did not get. Sasa nikaanza kufikiria. Then I wondered. Sababu mimi hujifunza kwa kila jambo. Because I really learn from many things. Alikuwa namba 4. He was number 4. Amepita amekuwa namba 1. I've gone to number 1. Lakini kumalizia hata namba 3 hakupata. But even ending number 3 did not get. Inaachilia nini? What did it release? The timing. Muda. Bwana asifiwe. Amen. Wakati huu watu wa Mungu ni wakati wa kutai. This is the time to tai. Tumia muda wako vizuri. Use your time wisely. Katika kiroho si kama dunia. In spirit is not like the world. Kwa utajiri siwezi ongea. In riches I might not say. Biblia inasema yeye huapa utajiri wale anataka na wale ambao na hao wengine anawanyima. The Bible says he gives wealth those that he want and the others he discards. Lakini katika uzima wa milele. But in the kingdom of God. Itategemea unatumia muda wako namna gani. It will depend how you use your time. Ndugu na dada ni wakati wa kufikiria. It is a time to think. Wakati huu tunaishi ni wakati mchache sana. The time that we live it's very minute. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Wakati huyo TB Joshua alipokuwa karibu kukufa, when TB Joshua was almost to death, mimi hufuatilia mambo mengine nijifunze tu. Sometimes I follow some things. Alienda kwa mountain. He went to the mountain. Wako na shamba kubwa ya maombi. They have prayer garden. They have a prayer garden. Na yeye huwa anatembea na akawaongelesha kule. And he walks there and he talked to them. Na siku moja akawaambia. And one day he tells them. Na nikija sasa hivi niwaambie time yangu imeisha. What if I come I tell you my time is over? Mnaweza fikiriaje? What can you think? Yaani nikuja tu niwaambie, sijawaambia lakini nikuja niwaambie muda wangu umeisha. I can't tell you that my time is over. Na mimi nataka sasa kwenda kwa baba. And I want to go to the father. Akaongea tu mambo hivyo. He just spoke things. Alafu akawaambia, then he said, ninawaachieni tu maombi. Kesheni kwa maombi. I am leaving you prayers. Fasting prayers. Yeah, kesheni kwa maombi. Just be prayerful. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alipotoka, when he left, na akaenda sasa kwa maombi yake. And now to go to his personal prayer. Alipotoka kwa maombi, from his personal prayer. Alihudumu kwa service ya Saturday. He serves together. Ilikuwa ni kawaida yake. It was the normal day. Anafanya fast service. He does the fast service. Anapumzika 15 minutes. He rests 15 minutes. Anakuja tena anaendelea. Then he comes. Sasa alifanya ya kwanza akaenda na akaenda kabisa. He did the first one and he just sasa wakaanza kufikiria. They just thought. Alikuwa anatuambia na akituambia wakati wake umefika wa kwenda. He was telling us that if his time comes to go. Aliweza kuwadokezea akawaambia. And he told them. Ninawaongelesha kwa parable. I am talking in parable. Utaweza kujua. You will know. Bwana asifiwe. Amen.
na ikawa hivyo. And it happened. Because this life is temporary. Kwa sababu haya maisha hayadumu. Unalolifanya ndugu na dada, maisha haya hayadumu. What you do, this life is not lasting. Fanya lakini ujihadhari. Do it but be cautious. Kuna wasichana wawili, there are two ladies walio kutana na Bwana. They met with the Lord. Na Bwana akawaambia. And the Lord told them, ninataka kuacha hapa. I want to leave you here. Na nitaenda. And I will go. Nitakapo rudi, when I return, mwenye nitamkuta ameketi hapa bado amesubiri, whoever I will find sitting here, huyo nitaenda na yeye. I will go with them. Walikuwa wasichana wawili. They were two. Na alipoenda, and when he left, mmoja akakaa. One of them stayed. Lakini mmoja akafikiria, but the other one thought, nitakaa tu hapa hivyo. Will I just sit like that? Sasa acha nizunguke kidogo. Let me take some rounds. Kisha nirudi. Then I get back. Yule akabaki pale. She just remained. Huyo mmoja akaenda akakuja. The other one went all around. Akakuta pale akamwambia, "Hey, bado uko pale?" And she just there, "You are still here?" Kama ndio bado namuongoja. She said, "Yes, I'm still waiting." Hey, akamwambia na utangoja basi. She said, "Uh-huh, indeed you'll wait." Akaenda. She went. Na akarudi tena. And again he muda uliendelea na ukaendelea. Time went on. Na yule aliyekuwa pale juu, and the one that she was sitting, alipomwona huyo akamwambia, when she saw this one, she said, "Sasa unikalishie pale hapa kidogo. Come and sit with at me. At least ninyoshe miguu. So that I can stretch." Akamwambia, "Hapana. Say no. Wewe subiri. You wait." Akamwambia, "Kuja unishikilie tu kidogo." Then come and hold me. Na aliposhuka na huyo akakwea pale juu, when she came and na yule bwana wao akafika. And then the Lord, sasa akaanza kumwambia, "Shuka, shuka nini wewe kuja." No, no, it's me. Akamwambia, "Hapana." Say no. Bwana wao akamwambia, the Lord said, "Mark my word. Nimesema ni yule nitakayekuta." I say this, the one that I nitembea wapi, doesn't matter how long she has gone, ni yule nitakayemkuta pale. One that I will find. Inawezekana ndugu na dada, it's possible you waste all your time, za kwamba una waste muda wako, alafu mwishowe ukose uzima wa milele. And then you miss heaven. Kwa nini? Why? Kwa sababu umechoka. Because you are tired. Ninataka kusema nini? What do I want to say? Maana wakati tunapoishi ni temporal. Because the time that we live is temporal. Yesu aweza kuja wakati mawazo yako imejazwa mambo ambayo hayampendezi. Jesus can come when your thoughts are occupied with things that are. Aweza kukutembelea maana Yesu hutembea. He can visit you because he does. Akuja wakati roho yako imechafuka. And find that your heart is bad. Na aliambia Yerusalemu. And he told Jerusalem. Heri ungejua siku ya kujiwa kwako. You'd rather have known your day of visitation. Maana hawakujua. Because they did not. Alipotoka akalia machozi. When he left he cried. Kwa sababu alipenda. Because he loved. Alipenda ya Yerusalemu. Jerusalem. Alipenda watu wake. He loved his people. Na akajua madhara yatakayotokea. And he knew. Ndugu na dada, ni vizuri kujua maisha haya sio ya kudumu. It is good to know that this life. Na ni vizuri kujihadhari zaidi. And it is very nice to go. Especially wakati huu tunaishi. Especially this. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Hili ya japo. When he akakuta roho yako ikiwa safi. You will find it. Atakuta umejitayarisha. You will find you ready. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Akaendelea akasema, he says, this life is a gift. Ya kwamba haya maisha tumepewa. Hallelujah. Amen. Maisha haya ni zawadi. Yeah, this life is a gift. Tumeongea na ndugu mmoja akaniambia walihubiriwa mahali. We have spoken with one person, he said they were preached somewhere. Kwa mazishi. In a burial. Na amenipea neno nikasisikia. He has given me a word. Mhubiri akasema, and the preacher said, kazi hii ni ya Mungu. This work is for God. Muache kusumbua Mungu amefanya kazi yake. Do not bother God because he has done his work. Na muache kusema watoto ama nani wamewachwa na nani kwa sababu Mungu alifanya akijua yeye. And do not say whoever will remain with this kids God knew. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maisha haya ni zawadi. This life is a gift. Ninaweza kupea Baba Mary zawadi. I can give Baba Mary a present. Na ninaweza kuichukua. And I can also take it back. Maisha haya ni zawadi. This life is a gift. Uhai ambao umepewa na Mungu, the life you have, ni zawadi. It's a gift. Hallelujah. Amen. Na hii zawadi, and this gift, imewekwa kipimo. There is a boundary. Na mwenye zawadi aweza kuichukua wakati wowote. And the owner of the gift can take it anytime. Na kile ambacho hunishangaza za huyu mpeanaji wa zawadi, and what amazes me about the one who gives, anaweza peana ya siku moja, they can give for one day, ya siku mbili, 2 days, ya wiki, one week, ya mwezi, one month, ya miaka, years,
hata wengine 100 na kitu. Even others 100 plus. Kwa sababu maisha haya ni zawadi. Because this life is a gift. Hii zawadi ambayo umepewa. This gift that you have been given. Unafaa kuichunga zaidi. You should really take care of it. Ili utumie muda vizuri na hii zawadi. So you can use that time well with the life that is in you. Maisha is a gift. Ambayo yako ndani yako ni zawadi. The life that is in me is a gift. Maisha ambayo niko nayo ni zawadi. Unafaa kucalculate time vizuri. I should calculate time well. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maisha haya yachukue ni zawadi. Take this life as a gift. Bwana asifiwe. Amen. Maana usipoyachukua yakiwa zawadi, because if you fail them to na take wakati wa mwenyewe kuichukua aache. When the time to the owner, na alikupea zawadi uweze kumtumikia. And he gave you the gift to na uendelee kutumika. And to serve him. Na tuliambiwa hapa safari hii si kama ya kwenda Kayole. And you are told this journey is ya Kayole wameza keti na utaamukia. Kayole you can see. Lakini mliambiwa hapa si kuwa. But you are told I was not here. Ukipumzika unaanza kustaga ukirudi nyuma. When you rest you can start. Kwa sababu maisha haya ni zawadi. Because this life. Hallelujah. Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Ambia mwajirani yako maisha haya ni zawadi. Maisha haya ni zawadi. Usiachezee hii maisha ni zawadi. Usiachezee maisha haya ni zawadi. Tumikia Bwana. Hallelujah. Thank God. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Ni wakati gani tunatumika? When do we serve? Jioni ama asubuhi? The morning, in the evening? All the time. Yeah, maisha haya ni zawadi. Yeah, this life is a gift. Hebu niwaambie kitu kimoja. Let me say one thing. Biblia inasema, the Bible says Yohana akaonyeshwa that John saw vitabu, books na kitabu, and a book. Waweza kuwa huko kwa kitabu. You can be in the books, in a book, na ni kweli utapata uzima wa milele. So you will have eternal life. Lakini kuna uoga. But there is some fear. Maana Biblia inasema, because the Bible says wengine wataokolewa kana kwamba wamepitishwa kwa moto. That others will be saved as if they have gone through fire. No one wanna move over to Mwakini. Have you ever seen someone rescued from fire? Wahanate. How do you look like? Yeah? Butu dare. Yes. Jwele dare. The hair is gone. Maido. The eyes. No olio moyo ine. But you're still in heaven. Araika meko ya marika kwa tiri. And the angels are wondering. Kayoyo. What is wrong with this one? Mwai kuna mtu ameungua. Mwai kwenda Kenyatta kuna mtu amechomeka. Wanasemaga kama 80%. Yeah, like 80% of the body. Kama ni John, if it is John, therefore hakuna. There is no beard. Hizi hakuna, nywele hakuna. Hair gone. Alafu moto unajua inakuja nyama hivi mapua hakuna. And then it makes you look. Hapa kuna baki kashimo. This one is a hole. Lakini huko tu moyo huko tu kwa unasema Jakira kanyumba. You are saying corner a house there at the corner. Wewe wakero kanyumba kona hii. Kwa gai. Do you know hoya wakero kanyumba huko kona hii? Do you pray to just have a small? Na wako kona hii ni ale matatu milile mahida mao hega. Bwana who in the corner did not use their time. Bwana asifiwe. Amen. Unafaa kuambia Mungu mimi nataka kiti ya minister. You should tell God. Amen. Kiti ya minister. Bwana asifiwe. Amen. Kuna mchungaji mmoja. There is one servant. Alikuwa anapeana hadithi yake. He was giving his story. Alichukuliwa akapelekwa na Mungu. Mungu alimpenda tu akamchukua akampeleka. God took him na alitaka kumfundisha. And he wanted to teach him. Na akapelekwa mpaka mbinguni. And was taken to heaven. Na akaonyeshwa zile mansion. And he saw all the mansions. Iko ukiangalia kwa nini utaikuta? It is there in the YouTube. Yeah, iko kwa YouTube. Yes. Na kuna mama mmoja. And there is one lady. Alikuwa akienda na miguu, hakuwa na alikuwa kiwete. She was disabled. Na alikuwa akitembea na mikono na gokilita. She was just doing that. Yeah. Na alikuwa akikuta kila mtu anahubiria. And every time she hajali kama ataokoka. Hajali kama ataokoka. She would not care if you'll get saved. Wale mnaenda crusade nanganeni. Those who go to crusade. Ikiwa kuna kazi inafanyika mbinguni ni kama hiyo. If there is work in heaven is that. Na nasahau jina yake alikuwa anaitwa nani. And I'm forgetting her name. Na alipofika. And when she arrived. Akamuona akaona uso ni kama wake. Then he saw this one is like this na, one. Nang'aa ako maridadi. And she's glorious, very na, beautiful. Na akauliza kwani huyu ni yule. And she has, is she the one? Sikumbuki hiyo jina ya Isuru. I don't remember her name. Sasa. Akaambiwa ndio. Now she was told yes. Na akauliza,
And he has. Kwani huko ako na miguu? Alipokufa hapa anakaa akiwa mzima. When she died here, there she was okay. Sasa huyu mchungaji akapelekwa kwa mansion yake. Now this preacher or rather pastor was taken to his home. Akakuta yake bado iko huko chini. He found that it was in foundation. Akauliza ni kwa nini? Yes, why? Kwa sababu kazi yako ni yale unafanya lakini kwa ufalme wa Mungu hujulikani. You sold your work was do what you do but in the kingdom no. Kutuma, I sent you to go na kuhubiria watu. Kaenda kufanya mambo yako. You went to do your things. Kwa hivyo mjengo wako hakuna. Now look at your house. Lakini yule but that one aliweza kuhubiria watu wengi zaidi. She preached to so many people. Hiyo mjengo ndio hiyo nyumba yake unaiona. Now that house is belongs to her. Na ataishi hivyo milele yake. And forever she will live like that. Kaambiwa nimekuleta nikwambie. She was told enda ukafanye ile kazi nilikutuma. Go do what I want. Ndio wale wengine. And you tell others. Winning souls is my commission. Ku win soul hiyo ndio nimewatuma. Akaona hakutumia muda wake vizuri. Then he saw that. Hebu nikwambie ndugu na dada. Let me tell you brother. This life is temporal. Haya maisha si ya kudumu. This is a gift. Ni itumie vizuri wakati unayo. Hallelujah. Do well when you have it. Safari ndefu kwenda si kitu. A long journey to go is not nothing. Ulienda kufanya nini? What did you go to do? If it is winning souls. Kama ni kuokoa maisha. Umejenga. Then you are built. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Nataka kukupea kukudokeza ni mambo karibu nimalizie. I just want to show you something. Akasema, he said life is a cafeteria. Maisha ni kama cafeteria. Cafeteria inafanyaga kazi gani? What does cafeteria do? Cafeteria inakuwa na nini baba maina wewe wewe pia watawe. What does cafeteria do? It serves. It's like a hotel. It serves tea, coffee, and some snacks. Yeah. Sasa, now, maisha haya, this life, ya wokovu, of salvation, ni kama cafeteria. It's like a cafeteria. Cafeteria zingine, some hotels, very advanced. Those that are advanced, unakutaka chakula zimewekwa. You find like food are there. Yes. Inakuwa hivyo. True. Zimewekwa. They are lined. Lined. Sasa wewe, now yourself, kazi yako ni kwenda kuchagua utakula nini. Your work is to stick. Wangapi wamewahi kuona kama ama tuseme self service? Yes, self service. Si tunaendaga kwa harusi. We normally go to weddings. Kwa mtu mmoja aliitwa harusi ya kijana ya Kibaki. There is one person who was invited in the son of Kibaki. Sasa alipoenda kaona ile laini. When he went and found what was there, kwa sababu alikuwa na njaa. Because he was very hungry. Akakuta nyama. He found like beef. Akaweka akajaza sahani. And one plate. Pita kidogo akakuta ya kuku. He found a chicken meat. Sasa anashindwa. He wonder, hii atapeleka wapi? Where will he take this one? Hakuna kurudi nyuma. Na hakuna kurudi. There's no turning back. Kuendelea mbele. It is to proceed. Sasa akachukua ya kuku moja akaweka akaona itamwagika. He took one piece of chicken. Alipoendelea, when he proceeded, akakuta zingine. He found others. Sina wewe unaendelea pamoja na mimi. Unaona ni nini? Are you there? Sasa akawa tempted. So he was tempted. Akashindwa sasa afanye nini? He wondered what to do. Najua aliamwaje. You know what he wondered? Ukaa ndio haraka haraka arudie. To sit down it fast go back. What does he feel? Amen. Sasa now, wale wakaanza kuona na huyu, the other started seeing this one. Amechanganyikiwa. He's lost. Na hiyo hufanyika hata sisi tunaonaga tu. And that happens even now. Hata kwa harusi. Even in wedding. Kwa occasions. Occasions. Yeah. Unakuta mtu amejaza sahani alafu anafika kwa zingine anashindwa kama atarudisha. Yeah, someone has filled the plate and find the this others. Life is like a cafeteria. Haya maisha ni kama cafeteria. Mungu ametuweka dunia hii hivyo. God has kept us in this world like kile that. Kile utachagua. It is what you choose. Ndio utaenda kulipia. It's what you will go to pay. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Sasa ni wakati wewe. It is your time. Bwana asifiwe. Amen. Uanze kuanza mwanzo. You start to the nini unaenda ukichukua ukiweka. What to pay. Maana unapofika pale mwisho. So when you go to the end. Ni kile umechagua utalipia. Jina la Bwana selected you will pay. Kile ambao umechukua. What you have selected. Hiyo ndio utalipia. It is what. Unajua ni kwa nini? You know what? It takes time. Inachukua muda ili kuangalia line hii yote. To look all wale watu wenye hekima. Those who are wise. Kwa sababu kuna wengine wana hekima kuliko wengine. Because there are those who are wise. Akiona line imepiga kona, when they see that, anaendaga na sahani, they take the plate. Anaangalia tu na anapita. They just walk. Ili ajue ni wapi atenda. They observe where to go. Maana unaweza chukua hapa ya ng'ombe. Because you can take the bite ya kuku pale. You take the chicken.
chukua ya kuku. Check for chicken. Ute samaki wapi? You get fish. Na ukifika haza kwa samaki na hakuna mahali ya kuweka. Nowhere to put. Bwana tusaidie. Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Hallelujah. Maisha haya ni kama cafeteria. This life Mungu is like a cafeteria. God has given you. Ili uweze kuchagua. To choose. Nini unataka. What you want. Ana mwisho. Because unaenda kuilipia. You are. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Kileo choke maisha maya neto hoguo. Maisha na. Yes. What you pick is what you will pay. Hallelujah. Amen. What have you taken? To this far. What have you taken? What have you taken? What have you taken? What do you have in the plate? What have you picked? Yes, what have you selected? That is what you pick. John was shown books. Amen. And a book. These they were full. What you pick. Let's go to the other side. Cafeteria. In the cafeteria. Kuna variety. There are varieties. Ziko mingi. Chuki. Inga. Wivu. All those. Hasira. Inga. Bwana asifiwe. Amen. Ghadhabu, ghadhabika. Yeah, those pain. Gossip. Masengenyo. Nani anaweza kuja na kitu hapa tufanye demonstration kidogo. Tuone itakuwa kama ngapi. Let's see what's going on. Simulate kitu tushike tu hapa. Bring something here. Naenda kumaliza sitawakaisha tena. Hii iwezi isha. I am ending this. Nitakuja kuikamilisha. I will come to complete it. Hakuna mtu ako na kikapu. Yeah, it is. Ako ni kadogo brother, hii iwezi share. Haiwezi. Bwana asifiwe. Amen. Situchukue tu hii. Let's take the chair. Eh, tunaanza na Baba Jane. Is that Baba Jane? Baba Jane anaweka hapa anga shika pande nyingine. Ah, he puts anga here. Haya, weka. Ndio hizi ndio hapana wewe. Hey, ni kitu kikubwa. Hey, something big. Hiyo ni anga. That is makasiriko. Makasiriko, envy. Hiyo ni envy. Jirasi. Hiyo ma jirasi. Unaenda, sini cafeteria. Cafeteria. Sini cafeteria jameni. Yes. Hasira. Yeah, hasira. Hey. Tuendele. Let's proceed. Tunaenda na wapi? Here. Na huku. Yes. Hiyo ni kubwa sana. Tunachoka. Bwana asifiwe. Amen. Nani mwingine ajalete? Hey, mshina lete hiyo. Bring this one. Hey. Hiyo ni gossip. This is full gossip. Hiyo ingine lete. Another one. Hey. Simulete. Simulazijua muzitaje. Yeah, bring them. Romena. Ndiyo hiyo makaziriko. Hey. Koyagoro. Bad heart. Kuongea mbaya. Aya. Cafeteria. Huko cafeteria. Ijaja. Oh. Nini imebaki? What else? Kudanganya. Kudanganya hiko hapa. Lying. Kuzingizia. Simulete tu. Kuzingizia. Yeah, bad testimony. Ehe. Igenyo, muku. Lying. Korogi. Ugomvi. Ugomvi. Sasa. Now. Yes, yangu ni ajonzo. No. Napeleka pale kulipia. Yes. Eh, sasa sikuwa upeleke pale. Go. Chukua. Go. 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 Eh, mbeba upeleke pale. Shika hapo, nietu na wewe. Pale. Bwana asifiwe. Amen. This life is higher maisha. Cafeteria. Bwana asifiwe. Like a cafeteria. Kile unachukua. It is what you bring. Because this life, God is looking for you. Pewa time. You have a time. Utilize your time properly. To me, I'm going to work for you. Because all this ile ulichukua, is what you ukabadilisha, you change muda wa kupea Yesu Christ. With the time of Maana, Jesus. Kama haunge pea, kama unge pea Yesu Christ. Because if you gave to unge Jesus, na mazao, you could have fruits of the Holy Spirit. Upendo, love, money, peace, joy, yeah, kindness, faithfulness. Wana
maisha ni kama cafeteria. Cafeteria. Kwa sababu kwa hiyo cafeteria, because in that hotel, sikuna amani. There is peace. Sikuna umoja. There is unity. Kuna furaha. There is love. Kuna utuema. There is good. Hallelujah. Amen. Inadetermine una pick nini. It determines what you pick. Na lazima tujue kwa sababu ya mazao. And we must to know. Na vivyo ni tuwa kwa shigwa ine. No. Amen. Amen. Unaweza pata hasira kwa furaha. Can you get anger in happiness? No. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo, life is a captain. So maisha ni kama captain. Na Yesu sasa hivi. And Jesus now. Nataka kukuambia sasa hivi. I want to tell you now. The Holy Spirit is saying. The Holy Spirit anasema. It is upon you to utilize your time. Ni wewe utumie muda wako. De jameni, si tumezunguka hapa mkiona. You have seen this. Ni muda tumechukua. It is time you have taken. Si tumechukua muda tukizunguka. We have taken time going now. Ndivyo ilivyo. That is how it wakati is. Tarubebe itakapovulishwa. When it is going to be. You have chosen, you will pay. Kama ni furaha, if it is joy. Kama ni amani, if it is peace. Kama ni kusamehe, if it is forgiving. Kama ni kuinua, if it is uplifting. Kwa sababu wewe ndio umechagua. Because you have chosen. Na umetumia muda. And you have used time. Ni wewe utumie muda wako vizuri. It is you to use your time well. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Neno la Bwana linasema. The Bible have said. Maisha haya. That this life. Mungu ametupa kama gift. God has given us as a gift. Every moment wasted. Cannot come back. Ule muda ambao umepotezwa hawezi rudi tena. Hawezi. It cannot come back. Bwana asifiwe. Amen. Ni wakati wa kuangazia. It is time to look. Bwana asifiwe. Amen. Kuna huyu Clinton alisema. There is this Clinton who said. Every moment we said looking back keep us from moving forward. Kila muda ambao umekuwa umewastiwa. Madereva hapa ni wengi. We have many drivers. Hawezi kuendesha gari na side mirror. You cannot drive with a side mirror like this. Yawezekana. Is it possible? Dereva huyo. Yeah. Yawezekana drive na side mirror. Is it possible? Clinton alisema. Clinton said. Every moment wasted. Looking back. Kila dakika ambayo imepotezwa kuangalia nyuma. Cafeteria hawezi rudi. You cannot go back to cafeteria. Kile ulichagua haurudishi. What you selected. Lakini sasa. But now. Sasa. Now. Unaweza kureverse. You can reverse. Bwana asifiwe. Amen. Uanze kuchukua amani. You start taking peace. Upendo. Love. Furaha. Joy. Utwema. Goodness. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu Yesu ana muda. Because Jesus has another time. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Wakati wa wewe na mimi. It is your time and mine. Kuanza kubadilika. Now to start transforming. Hallelujah. Amen. Hey. Hii vesisha. This one cannot end today. Sababu naona muda wetu kama umeenda zaidi. Because our time is far more spent. Ebu fikiria ni kwa nini uko hapo. Things, why are you here? Uko kwa nini? Why are you here? Nataka tu ufikiri ni kwa nini mimi niko hapa. Just think, what am I doing here? Niulize nani? Baba nene kwa nini uko hapa? Baba nene, why are you here? Baba nene anasema kufunzwa mambo ya Mungu. He says so. Mashina kwa nini kwa hapa? He is here like a cafeteria to get what is good. Now listen, we cannot become what we want to be. Hatuwezi kuwa chenye tunataka kuwa. Remaining what we are. Tukibaki venye tuko. Bwana asifiwe. Amen. Hawezi. It is not possible. Ikiwa unataka kuwa vile unataka kuwa. If you want to be how you ought to be. Lazima uchukue hatua. Then you must take a step. No excuse. Hakuna excuse. Bwana asifiwe. Amen. Ikiwa unataka. If you want. Kuwa vile unataka wewe uwe. To become what you want to become. Bwana asifiwe. Amen. Lazima ukubali sitakaa vile nilivyo. Then you have to agree that you're not going to remain as you are. Hallelujah. Amen. Kwa sababu ikiwa unataka kwenda town, because if you want to go to town, si lazima uchukue hatua ya kwenda. You must take a step to go. Ili uweze kwenda, kwanza ukianza kwenda si umebadilika. When you start moving, na kama umekaa chini, but you are seated. Bado umekaa chini. You are just seated. Hatuwezi kuwa vile tunatamani. We cannot be as we desire. Lazima kwanza ukubali kubadilika vile ulivyo. First you have to desire to change how you are. Mtazamo wako, your perception, vile unavyowaza, how you think, vile unavyoona, how you see. Bwana asifiwe. Amen. Vile unavyochukua mambo, how you take things. Na unajua siri moja, one secret.
Hakuna mtu aliumbwa kuteseka dunia hii. No one was created to suffer in this world. Inakuwa na choice. Eh, ni uamuzi wako. Kwa sababu Mungu ana ubaguzi. Because God is not favor. Kama sio choice zetu, Mungu ana ubaguzi. If it was not our choices. Kuna mtu anaweza kuamka Mungu amzuilie. Can someone wake up and God say do not? Mungu si kama mwanadamu. God is not like a human. Kwa hivyo tukijua, so when we know, tumia muda wetu na Mungu vizuri. To use our time and God. Hallelujah. Amen. Tutaweza kuwa vile tunavyotaka. We shall be the way we want to become. Hiyo ni number moja. That is number one. Number two. Now, ya pili. Let go of what holding you back. Achilia ambacho kinakurudisha nyuma. Achilia. Oh, let go. Hebu nikwambie jambo moja. One thing I have to say. Yesu akasema. Jesus said. Oh, pea watu wote usibakishe tu hapo. Yeah. Wewe naanza kurudisha kwa sababu tumesema. Enda ulipe. Tumesema iko nafasi ya reverse. We have said there is a reverse time. Let hiyo, let hiyo peana na chukua tu. Bwana asifiwe. Amen. Unajua, you know, ukitaka ku move, if you want to progress, ondoa kile kinakurudisha nyuma. Eliminate that holds you back. Yesu akasema. Jesus said, ikiwa jicho lako, if your eye, itakuzuia, it will separate you or blind you. Kai corona mai gedorai. Look here. Do not be. Yesu akasema ikiwa jicho lako. Jesus said if your eye itakukwaza ili usiingie katika uzima wa milele. Will buy you from the kingdom of heaven. Heri kuitoa. It is good to remove it. Uingie na jicho moja. To go in one eye. Kuliko kwenda na macho yote katika jehanamu. Than to go with two eyes. Unajua anamaanisha nini? No demand. Chochote kinakuvuta nyuma. Whatever is drawing you back. Kukuzuia kufanya mapenzi ya Mungu. To block you to do the will of God. Iondoe. Eliminate it. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu hautaenda kwa Mungu. Because you will not go to God. Bado kinakuvuta. Because it is pulling you back. Can you remember that? Ile shetani anaangaliaga. Yeah, that thing of the devil. Anaishika na kuvuta nyuma. He holds you here down. Hata itoe. Cut it. Afadhali uwe na kinonda lakini uende kwa Bwana. You have a scar. Bwana asifiwe. Amen. Let go what holds you back. Bwana ambayo inakushika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu. Because. Ikiwa itakurudisha. If it is ina haja gani. With what reason. Unastahili kuunganishwa na vile Mungu anataka kuliko jambo lingine lolote. You should think of what God wants you to be than anything else. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Unastahili kuunganishwa. You should be more concerned. Connected. Bwana asifiwe. Amen. Hebu tusome katika kitabu cha Marko. In the book of Mark 7 verse 8. Mark 7 8. Yeye nitaenda haraka ni maana ninataka kufunga. All right, this is what the Bible says. That you have let go of the commands of God and are holding on to human tradition. Bwana asifiwe. Amen. Neno hili, this word, linenwa na Yesu Kristo, was spoken by Jesus. Na linasema, and it is said, watu wengi, many people, watu wengi na Wakristo wengi, many Christians, wameshikilia, they have hold, sheria za mwanadamu, unto human tradition, wameachilia, and they have left ya za Mungu, the laws of God. Unajua sheria za mwanadamu, the traditions of men, the traditions, is traditions. Na Wayahudi walikuwa hivyo. And that's how the Jews. Na unajua walikuwa wanasema nini Wayahudi? And they were saying, wanakosa kusaidia mzazi. They stop helping the parents. Wanasema ati hii imeteuliwa kwa ile ya Mungu. Yeah, this is Korban. Yeah, it is sacred to the yeah, sheria zao, their laws. Wanazitilia kuliko they were fulfilling them more than God. Wanasema they were saying siku ya sabato usifanye kazi. During Sabbath no work. Lakini wanatahiri vya watoto wao siku ya sabato. They are circumcising their sons during Sabbath. Ya sheria zao. Because of their own laws. Sijui kama unaona ni vibaya sana. Yes, it is very bad. Ni kushika sheria za Bwana. It's good to get the law. Hallelujah. Amen. Na kuacha sheria za wanadamu. And to leave the traditions of men. Amen. Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Hallelujah. Nilikuwa nasikiliza JJ Getahi. The other day I was listening to JJ. Alikuwa mahali ameenda mazishi. He had gone somewhere in a burial. Na akasema ataongea. And he said he will speak. Na akaongea kuhusu wazee wanajiita kama kema. And he spoke about those men. Na akawaambia yeye hana nia na hataweza. And he said he has no idea. Kwa sababu yeye ashajua kweli. Because he has known the truth. Na akauliza. And he asked. Maana mnasema wako na madeni. Because you are saying they have debts. Hakuna kitu waliacha. Did they not leave nothing? Madeni ni madeni tu. It is just debts. Maana hawa kiamakiama wanasemanga madeni. Because those men they just
marriage. Your great grandmother, great grandfather, did they not have anything? And whoever is a kiyama kiyama belongs to hell, because we cannot go back to tradition. Let them dream what we can see. Amen. I am not afraid. The Bible has said, remove the human tradition and we embrace the commands of God. Thank you. Amen. Able to summon Luke 9. Luke 9. Verse 62. Luke 9, verse 16. Now keep some swing of my son to not come easy. Okay. Just translate it. Jesus replied, "No one who puts a hand to a plow and looks back if is fit for service in the kingdom of God." Let me read in Swahili. Nane. Luke 9. Sorry, wake. Look at Jesus. Sorry. 962. This is what the Bible says. That Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima, kisha akaangalia nyuma, hafai kwa ufalme wa Mungu. Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Mtu aliyeanza safari. Someone who has started the journey. Unataka kumtumikia Bwana. You want to serve the Lord. Na kisha umegairi. And then you turn back. Haustahili kuwa mkulima ama kuwa mwanafunzi wa Yesu. You are not fit to be a disciple of Jesus. Ni vizuri kuwa na jambo zuri. It is good to have something good. Ikiwa utatumia muda vizuri. If you are going to use your time well. Hii time ya kuchagua cafeteria. This time of choosing the cafeteria. Ni vizuri kuiangalia vizuri. It is good to look it well. Sisi ni watenda kazi. Because we are workers. Bwana asifiwe. Amen. Mimi ni mtenda kazi, wewe ni mtenda kazi. You are a worker, I am a worker. Mkulima umeshika jembe. You are a farmer. Haifai uangalie nyuma. Does not mean that you look back. Bwana haitakufa chochote. It won't benefit you. Inamalizia na neno hili. I'm finishing with this. Inasema good habit will open the doors for new opportunity. Matendo mema yatafungua milango ya vitu zingine. Matendo mema yatafungua milango ya nafasi zingine. Good habit will open doors for new opportunity. Tuseme na njia nyingine, matendo mema yatafungua time nyingine ya kumtumikia Bwana. Matendo mema yatafungua time nyingine ya kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Amen. Matendo ya kweli ama ya haki, good deeds, italeta mazao ya haki. Will bring good fruits. Lakini matendo ya ubatili, but bad things, bado italeta italeta mabaya. Yeah, hisia mbaya. Matendo mabaya. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Kwa sababu hii, because of this,